Waislamu kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naomba kila mmoja aliyekuwa katika uwanja huu afanye lau uchache wa shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matamko haya. Kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, leo Mwenyezi Mungu ametia taufik, afya, umri, uzima, na amefanya tuweze kukutana tena katika viwanja hivi baada ya kuonana katika siku iliyopita. Lakini lengo la sisi kuacha yote tuliyokuwa nayo tumefika hapa ili tupate alau kupokezana yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasemaji wayaseme na wanaosikia wayasikie, tukiwa katika lengo halisi la kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila ambaye ameshiriki mazungumzo haya tangu yalipoanzia katika siku ya juzi, jana na leo, na kila ambaye atayapokea, Allah ampe nguvu ya kuyafanyia kazi na mwisho wetu sote uwe ni katika pepo. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, leo umepata fursa ya kuwa msemaji wa mwanzo. Na mimi nataka niseme maneno machache sana. Lakini naomba kila mmoja azingatie haya, kwa sababu hakuna yeyote kati yetu ambaye anao uwezo wa kushindana na maneno, maelekezo au yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeona tuko hapa katika mkutano. Kuna baadhi ya watu wapo hapa hapa katika mkutano. Lakini kwa masikitiko makubwa, mtu anaweza akawa amesimama pale au amekaa pale, likasemwa neno katika huu mkutano ambao yeye amehudhuria, maelekezo, muongozo, badala ya kutii kwa kutafuta salama yake, akafanya vihaka ya aina yoyote ile. Jana wakati watu wanahangaika na maradhi waliokuwa nayo katika miili yao, inasomwa dua, watu wanaanguka, wanapiga kelele, wanahangaika, wanafikika kwa tabu kubwa. Mimi nilikuwa ndani ya gari ile pale na Ustadh Ibrahim Mkongomani. Wallahi wa billahi. Kuna kijana wa Kiislamu wa kiume akawa anawaatia wenzake, anawaigizia wenzake. Kama mlimuona, alitoka pale akakimbia mpaka kule kajifanya na yeye kapagawa na mashitani, yani ile anaigiza, akifanya hata kuvua fulana papatu papatu, akarudi kwa wenzake, wamekutana na wenzake wanacheka, wanachekelea. Inna lillahi. Kama yupo yule kijana, amtake msamaha Mwenyezi Mungu. Maradhi huwa hayaombwi. Maradhi huwa hayaigizwi. Maradhi huwa hayafanywi maskhara. Leo Dar es Salaam kuna binti amekamatwa, amewekwa ndani kwa sababu ya mauaji. Lakini sababu ya kuua kwake ni nini? Amemuua ustadhi. Amemuua shekhe. Lakini wakati tukio linatokea, yule binti mpaka anakamata lile gongo, anampiga katika kichwa ustadhi kichwani, binti alikuwa amepandisha mashetani. Hakuwa na akili zake sawa sawa, amepandisha mashetani, shekhe anapiga dua, mashetani yanateseka, mashetani yanaangamizwa. Wakati mashetani yanakwenda kudhalilika, binti akachukua gongo lililokuwa karibu, akampiga nalo ustadhi kwa nguvu kubwa katika kichwa chake. Hii inamaanisha kwamba mashetani ndio amemwadhibu yule shekhe. Shekhe amedondoka kwa sababu ya uzito wa kipigo kile, akawa ni mwenye kufa. Leo binti amekamatwa, anapelekwa gerezani. Kwa kosa gani? Kwa kosa la mauaji. Nini kilichopelekea binti huyu kuingia katika dhiki nzito ya kuhesabiwa kama muuaji? Ni maradhi. Leo hapa watu wanaombewa, wana hali mbaya, wanafikika, wanaanguka. Kijana wa Kiislamu anafanya maigizo ya kupandisha mashaitani. Mwenyezi Mungu akunusuru, pengine ulikuwa hujui ulitendalo. Na kama upo unasikia, nenda kwa mashehe pale, waambie ndio mimi hapa. Mashehe basi alao tutakasane, kwa sababu haya mambo hayana maskhara. Haya mambo ni mazito. Haya mambo mnayoona yanayofanyika hapa,
Wallahi, kuna baadhi ya watu hapa wameangaika katika Tanzania, wameangaika nchi jirani za Kenya, wamekwenda Burundi, Uganda, wengine wamepelekwa mpaka South Africa, wengine wamepelekwa mpaka India, wameangaika kwenda kuwatibu jamaa zao maradhi na viki walizokuwa nazo katika miili yao, na wasipate nafuu ya aina yoyote. Gharama walizotumia kuwatibu ndugu zao, unaweza ukajenga nyumba Kigoma. Gharama walizotumia kuwatibu ndugu zao, unaweza ukajenga nyumba Kigoma. Lakini wamekubali kupata hasara hiyo kwa ajili ya kutafuta usalama, uzima na afya ya ndugu zao. We maradhi unaona maskhara? Unaona kitu cha kuigiza? Unaona mchezo? Mwenyezi Mungu amghufirie, amsamehe kijana huyo, kwa sababu yawezekana kabisa ajui anachokifanya ni kitu gani. Sema amin. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, maneno yangu yatakuwa machache sana, lakini yatakuwa ukumbusho kwenu kutokana na aya alau mbili za Allah subhanahu wa ta'ala alizozielekeza katika Qur'ani, ambazo mimi na wewe ndio walengwa, watu ambao tunatakiwa tuzipokee, tuzifanyie kazi, lakini pia tuone aya hizi zinatupa faida kiasi gani katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitamka neno katika Qur'ani. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Al-qari'a. Kiyama. Mal qari'a? Ni nini kiyama? Wa ma adraka mal qari'a? Na ni kitu gani kikitokea duniani leo kitakujulisha kwamba hichi unachokiona sasa ni kiyama? Tunaambiwa kuna kiyama. Mungu anasema kiyama, nini kiyama? Na kitu gani kitakachokujulisha wewe kwamba hiki unachokiona ni kiyama? Yaani kiyama mtume anasema kitatokea siku ya Ijumaa. Ijumaa hiyo tunaamka tuone kitu gani kimetokea duniani, ili tujue kwamba Ijumaa hii ndiyo ile ya kiyama aliyoisema mtume. Labda tukiamka tuone mbingu zimekuwa nyeusi, au tukiamka tuone mbingu zimekuwa nyekundu, au tukiamka tuone jua linatokea kusini kaskazini, au tukiamka tuone kitu gani. Wa ma adraka mal qari'a, kitu gani kitakachokujulisha kwamba hichi unachokiona sasa hivi ni kiyama? Hivi kiyama kitakujaje? Kujaje kiyama kitakuja na milipuko kama milipuko ya mabomu iliyotokea Dar es Salaam kule Gongo la Mboto na Mbagara? Yaani tusikie milipuko mizito ya mabomu kama vitani. Je, kiyama kikija kitakuja na milipuko mizito mizito ya mabomu namna hiyo? Kiyama kinakujaje? Kiyama kitakuja kwa milima ya maji kutoka baharini na kuja katika nchi kavu kugharikisha majumba, magari na mali nyingine za wanadamu, mfano wa tsunami na mengineyo. Kiyama kitakuja katika sura ya namna gani? Wa ma adraka mal qari'a, kinakujaje? Kujaje kitu gani kikitokea unaona na unasema kwamba hichi ndio kiyama kilichosemwa, kwamba hichi ndio kiyama kilichozungumzwa? Kitu gani kitakachokujulisha kwamba hichi unachokiona sasa hivi ni kiyama? Mwenyezi Mungu anatoa majawabu. Anasema yauma yakunu an-nasu kalfarasi al-manfush wa takunu al-jibal kalihin al-manfush, kwamba siku ya kiyama namna hali itakavyokuwa ni siku ambayo watu wote, wanadamu wote, watakuwa mfano wa watoto wa nzige waliotawanywa. Yaani kila mmoja atakuwa hana mwelekeo, kila mmoja atakuwa ajui kwenye salama. Watu wa Ujiji watakuwa wanakimbilia maeneo ya Mwanga, watu wa Mwanga wanakimbilia Ujiji, watu wa Kigoma wanakimbilia Shinyanga, watu wa Shinyanga wanakimbilia Kigoma, watu wa Kigoma wanakimbilia Tabora, watu wa Tabora wanakimbilia Kigoma. Kila mmoja anaona kule ndio kuna salama, lakini wakati huo wa kule naye anadhani huku ndio kuna salama. Watu watakuwa hawayaoni makimbilio yao ya maeneo ambayo kutakuwa kuna salama, hawaoni waelekee wapi kutakakuwa kuna hali ya sawasawa. Watakuwa mfano wa watoto wa nzige waliotawanywa. Hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda kule, hawa wanakwenda kule, wanaitafuta salama, lakini hakuna salama kwa mtu ambaye hajafanya maandalizi katika maisha yake ya dunia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho uliokuwa mwema, na matendo yetu kwa rehema zake Allah yatosheleze kuipata pepo, ili iwe amani kwetu katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu baada ya kuondoka duniani. Tuseme amin. Amin. Tuseme tena amin. Amin. Wanadamu
CCM watakimbia ovyo, hakuna mwelekeo. Hiyo ni siku nzito, hiyo ni siku kubwa. Takbir, takbir, takbir. Naona mashekhe nao wazidi kuingia katika hadhara hii. Ukubwa wa siku yenyewe, uzito wa siku yenyewe, Mwenyezi Mungu akaja akaelezea katika suratul Hajj. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Ya ayuhan nas taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un 'adhim. Yawma tarawunaha tadhhal kullu mudhati amma ardat wa tadha'u kullu dhati amnin amlaha wa tarandasa sukara ma hum bisukar walakin adhaballahi shadid. Enyi watu, mcheni, muogopeni Mola wenu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Hakika mtikisiko wa siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anasema ni jambo kubwa mno. Ule mtikisiko wa siku ya kiyama ni kitu kizito sana. Kitu kizito kwa uzito wake, ndio Mwenyezi Mungu anasema watakunu jibali kalihini manfusi. Milima itakuwa mfano wa pamba au sufu iliyopeperushwa. Angalia milima na uzito wake. Mlima Kilimanjaro, Meru, Himalaya, Everest, milima mikubwa duniani yenye kusifika, hata milima ya Usambara na Uluguru pia, yote pamoja na ukubwa wake, siku hiyo itakuwa inaonekana hewani inapepea. Mlima Kilimanjaro ule siku ya kiyama mtauona uko hewani unapepea. Na milima ni vitu vizito sana. Allah anasema waljibala autada, milima ndio vigingi vya ardhi, lakini siku hiyo milima itaonekana iko hewani inapepea. Hebu pata picha, ni siku nzito kiasi gani. Watadhau kullu dhati hamlin amlaha. Wanawake watajifungua ujauzito wao kabla ya wakati kufika. Mwanamke hata awe ana mimba ya siku moja atazaa ujauzito wake, kwa sababu ya ile baragumu tu la siku ya kiyama baada ya kupulizwa. Hebu pata picha, inakuwa siku nzito kiasi gani. Hizi ni siku ambazo zinapaswa kufanyiwa maandalizi, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu. Hizi ni siku ambazo mimi na wewe lazima tukae hange tayari tayari kwa ajili ya kukabiliana nazo. Na hakuna eneo, hakuna mahala ambapo mwanadamu atapata fursa ya kukabiliana na mazingira mazuri na siku ya kiyama zaidi ya haya maisha tuliyokuwa nayo, zaidi ya hizi pumzi tulizokuwa nazo. Hapa ndio sehemu sahihi ya kufanya maandalizi kwa ajili ya yote haya. Na maana tunawanasihi watu, tunawaambia tuache maskhara, tuache mchezo, tuache dharau. Lazima ifike mahala maneno haya ya Mwenyezi Mungu yapate heshima, yaheshimiwe, yaogopwe, na watu watie nia ya kuyatekeleza kadiri yatakavyokuwa yanaelekezwa na kuzungumzwa. Ndugu zangu, tufanye maandalizi kwa ajili ya safari ya akhera. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema al-qais man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili timamu ni yule anayechunguza nafsi yake. Kila mmoja wetu afanye research kwa ajili ya nafsi yake kwanza, alafu afanye mambo yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Kila mmoja afanye uchunguzi wa nafsi yake. Ichunguze nafsi yako, ichunguze nafsi yako. Bal insanu ala nafsihi basira, hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Hesabuni nafsi zenu. Umepanda katika kitanda chako usiku, anza kufanya tathmini. Leo tangu nimeamka, nimeongopa mara ngapi? Nimesengenya mara ngapi? Nimehadaa mara ngapi? Nimeiba mara ngapi? Nimesini mara ngapi? Nimefanya kadha kadha mara ngapi? Mambo mema nimefanya mangapi? Hesabu nafsi yako kabla ya wakati wa kuhesabiwa. Tengeneze matendo yetu. Kinyume cha hivyo tutakuja kupatwa na wakati mgumu sana siku ikifika. Malaika wale watakuja katika swafu. Mtu ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo amepata nafasi, amepata neema, anaingia katika neema ya Allah. Lakini kuna wengine siku hiyo hawatopewa madaftari yao kwa mikono ya kulia. Wale malaika watakuja kuwapa vitabu vyao kwa mikono ya kushoto, na sio kwa kheri, sio kwa kheri, sio kwa mambo yanayopendeza, sio kwa lugha nzuri, tena wanawapa kupitia katika migongo yao. Yani malaika wanakuja, wanakuweka wewe mgongoni na wanakutukusia kile kitabu chako kwa mkono wa kushoto ukiwa nyuma yao. Maana yake umekuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa, na safari ishakuwa ngumu kwa upande wako. Nani kati yetu anaweza kustahimilia moto wa Mwenyezi Mungu? Asema mie motoni ninaweza nikakaa alau miaka 20 na mambo yangu yakaenda sawa sawa, nikavumilia. Anyoshe mkono wake juu. Anyoshe mkono wake juu. Nani anasema mie moto wa Allah
kwa ukali na ukubwa wake sekunde moja siwezi kuvumilia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Anyoshe mkono wake juu. Anyoshe mkono wake juu. Tushushe. Wale ambao hawajanyosha maana yake ni kwamba wanaweza kuvumilia kukaa motoni. Mwenyezi Mungu awanusuru. Mtume Muhammad anasema mwanamke akionyesha unywele wake mmoja tu mbele ya watu ambao sio wale maharim, ukaonyesha unywele wako mmoja tu, ni miaka 80 katika moto wa jahannam. Ukisikia miaka 80, siku moja kwa Mwenyezi Mungu duniani ni miaka 1000. Yaani kwa Mwenyezi Mungu ukiambiwa wewe unakwenda kukaa motoni nusu siku, masaa 12. Maana yake unakwenda kukaa motoni kwa miaka ya duniani miaka 500. Miaka 80 kwa kuonyesha unywele mmoja. Angalia dada zetu wanavyotembea uchi katika ulimwengu leo. Angalia kina dada wa Kiislamu wanavyotembea uchi, wanavyodhalilisha miili yao, wanavyodhalilisha familia zao, wanavyodhalilisha wazazi wao, wanavyodhalilisha Uislamu. Watoto wa Kiislamu leo ndio watoto rahisi kabisa kutongozwa na kwenda kuziniwa mpaka na makafiri. Binti wa Kiislamu, thamani yako ni ya Fatima binti Rasuli, thamani yako ni ya kina Rukhaya, akina Ummu Kulthum. Leo umekuwa laini kabisa, unachukuliwa na makufari, tena kwa maneno machache machache wanakwenda wanakuondoa nguo zako. Unaudhalilisha Uislamu wewe, unadhalilisha dini wewe, unadhalilisha wazee wako ambao pengine mpaka elimu ya madrasa wamekupa na maarifa wamekupa katika kichwa chako na Qur'ani ya 2:3 na sababu unadhalilisha Uislamu. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa Zanzibar katika ziara, napita kwenda kutangaza Uislamu. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa. Sikiza vizuri umkasa. Sasa mkasa huu hautatuchelewesha sana. Tutapeleka moja kwa moja katika dakika zangu 9 zilizokuwa zimesalia. Sikiliza kwa umakini sana. Tupo katika ardhi ya Zanzibar na uzuri pale kuna muadham Sheikh Salim Marudhia. Yupo pale. Ule ni mwamba wa Zanzibar. Zanzibar kule wao wanajua Sheikh anaijua dua ni Salim Maridhia. Zanzibar nzima wao ndio wanajua hivyo. Kama vile ambavyo Tanzania bara tunavyojua Masheikh ambao wakikaa kipigia dua mambo yamepita. Sabasi kwa Kubora, Diwani Mshindo na wengine wengine, na vijana wao wanaochipukia akiwa Mkhalifa Sheikh Swale Makarama. Dua. Tulipokuwa mwezi wa Ramadhani saa 9:09 hivi tumeingia katika gari. Lengo letu tunatoka pale darajani tunakwenda pembeni kidogo ya mji kwa ajili ya kwenda kufanya muhadhara baada ya sala ya alasiri mpaka magharibi mwezi wa Ramadhani. Tukiwa katika gari tayari, tupo ndani ya gari. Gari tuliokuwa tumepanda Dar es Salaam zilikuwa zinaitwa chai maharage. Yaani mnaingia kwa mlango kwa nyuma, alafu mnakaa kulia na kushoto mnatazamana. Zanzibar mpaka sasa hivi bado zinatumika zile. Dar es Salaam zililetwaga mwaka 1993 na Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mzee Ruksa. Tumeingia katika gari. Mle ndani katika ile gari watu tuliokaa mle ndani, angalia kibri, jeuri na dharau za wanadamu. Namna ambavyo inafika mahala wanashindwa kuona hata ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini Allah huonyesha uwezo wake na mamlaka yake popote pale kama anavyohitaji. Tumetosha katika ile gari. Mashehe kutoka Tanzania bara tulikuwa 6 pamoja na wenyeji wetu, lakini pia kulikuwa kuna tablighi mle katika ile gari. Wapo kama 5-6 na wenyewe. Sasa ile gari sote tulikuwa tumekushajaa tayari. Siti iliyobakia ni siti moja tu ipo karibu na mlango. Moja tu peke yake. Akaingia binti kutoka Tanzania bara. Ana umri kama miaka 21, 22. Binti. Mrembo ukimtazama alivyo, lakini mavazi yake aliyovaa ni mavazi ya kifasiki kabisa. Amevaa pedo ile. Imekamata mwili wake. Najua ameweka kitopu. Kinaonyesha kitovu chake. Yaani kitovu kipo nje na mwili ule chini kule nao umekuwa na tafarani. Akaingia ana ki handbag. Kakiweka hapa katika kwapa lake.
akaingia ndani ya gari, akachukua siti amekaa. Wakati amekaa pale, alipokaa yule binti, jirani yake kuna mzee wa Kizanzibari, mtu mzima, ana ndevu nyeupe na nywele nyeupe, ipo pale amekaa. Sasa alipopitisha macho yake ndani ya ile gari, anaangalia ndani ya ile gari, anakuta wote ni wanaume na wote ni mashehe, na wote waliopo ndani ya ile gari wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Mchana wa Ramadhani, watu imani zimepanda, imani zimekolea. Binti pale alipokaa akaanza kuhangaika, anavuta kile kitopu chake ili kizuie kile kitovu. Sasa kadri anapohangaika ukivutavuta na ukishusha, kumbe hapa alikuwa anamgusagusa huyu mzee wa watu, ni mtu mzima. Na Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini. Kumbe mzee anavyoguswaguswa vile, saumu yake ilikuwa muallak, inaning'inia, muda wowote inaweza ikachupuka ikaondoka. Mzee wa watu kavumilia, anajisogeza. Sasa huku kuna watu, hawezi akaenda mbali zaidi pale pale, anajisogeza sogeza mzee. Mwisho mzee akaona, hapa atakuja kuharibiana saumu. Akageuka kwa wema na kwa upole, akamwambia huyu binti, binti, kwa nini unapata taabu kiasi hiki? Kama haya mavazi unaona ndiyo yanafaa, lakini kwa humu ndani si unaona yanavyokutaabisha? Basi ni afadhali ungekuwa una hata mtandio, kama eneo kama haya watu wengi unajifunga mtandio wako, alafu ukifika huko katika hizo fukwe unavua, unabakia kama hivyo inavyokupendeza. Mzee ametoa ushauri. Nyinyi mnasemaje, ushauri mzuri au mbaya? Mzuri. Sijasikia ushauri mzuri au mbaya? Mzuri. Kwa wakati tuliokuwa nao ushauri huu ni mzuri, lakini hata huko fukweni hawaruhusi watu kwenda uchi. Ila kwa wakati tuliokuwa nao huu ni ushauri mzuri, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, zitafika zama mtu ambaye atawakuta watu wanafanya zinaa barabarani, akawaambia, jamaa, hii hapa ni njia, sasa mkifanya hapa mnawatia tabu watu wanaopita, sogeeni pembeni kidogo ili tupate nafasi ya kupita. Huyo ndio atakuwa mcha Mungu wa wakati huo, na ndio wakati tuliokuwa nao. Ukiweza kuambia watu wanaozini barabarani, sogeeni pembeni kidogo, hapa tunataka njia, tunapita pita kwenda msikitini wapi, wewe ndio mcha Mungu wa wakati huu. Na hili litakubalika na mioyo yenu nyinyi wenyewe. Vijana, hasa vijana, mnasemaje? Ukikuta watu barabarani wanafanya mambo yao, utawaambia ondokeni hapo njiani? Nani anaweza kuambia? Sisi hapa tupo kwenye muhadhara, ndio maana mnanyosha vidole. Kama leo watu wanakwenda kuondoa nyavu na mapazia kwenye majumba ya watu, wapate nafasi ya kupiga chabo tu kuchungulia kinachoendelea ndani. Sasa we, hiyo mchezo umeletwa katikati ya barabara, nani atakayekwenda kuambia watu ondokeni? Kwanza utajitahidi, kama umeshtuka ujifanye kama hujakuona, kwanza urudi ujifiche vizuri kwanza, alafu ndo unapiga. Sasa hiyo ni hatari, ni kuharibikiwa. Lakini mcha Mungu wakati huu, Mtume anasema atawaambia watu, hebu sogeeni pembeni kidogo. Hapo ndo mzee akatoa nasaha, akasema, jamaa, anamwambia binti, basi alau ungekuwa umevaa stara, alafu hiyo hali uliyokuwa nayo ungeenda kuipeleka huko katika fukwe. Binti yule, maneno yale yamemuingia barabara, akachukua mkono wake wa kulia akafungua zip ya handbag yake. Si sote tulidhania ana mtandio, kitenge au kanga ndo anatoa sasa kwa ajili ya kuiongeza ile stara yake. Alipofungua ule mtandio nani, ule mkoba wake, akatoa simu ya mkononi nzuri, inaonekana ya kifahari. Alipoitoa ile simu akaihamishia katika mkono wa kushoto, alafu akafunga ule mkoba wake, akanyosha mkono wake wa kushoto kumuelekea huyo mzee aliyempa yale maneno, na wakati huo anampa simu. Maneno yaliyotoka katika kinywa cha binti wa miaka 21 ni kufuru ya ajabu. Katika maisha yangu yote sijawahi kusikia live mtu anatamka kufuru ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Binti anamwambia yule mzee, ina maana katika hii gari nzima watu wote humo ndani, we peke yako ndo umekerwa sana na mie kuvaa hivi, basi simu hii hapa, mpigie Mungu wako afanye anachotaka. Subhanallah. Maneno ya kifadhuli, maneno mabaya mno yanatoka kwa binti mdogo. Anazungumza maneno ya kufuru, tena analikufuru jina kubwa la Mwenyezi Mungu lisilokuwa na mfano. Yule mzee akapiga kimya. Katika ile gari wote tukawa kimya, hakuna hata mmoja
aliathubutu kunyanyua kinywa chake alau kutia neno lolote. Sote kimya, tumetulia, gari inaenda. Saa tisa hiyo inakwenda saa kumi. Jioni mwezi wa Ramadhani, tumboni hakuna kitu, matumbo matupu, gari inaenda, upepo unatupiga. Sote tulikuwa tunajua kwa maneno haya hii gari inakwenda kupinduka sasa, alafu tunakwenda kutoa maelezo mbele ya Allah kwamba tulisikia akasema, dada kutoa ushahidi. Gari imeenda. Alipofika yule binti anaposhuka ndio akawa kwanza kumwambia konda, we konda, mwambie dereva wako mimi nashuka. Konda akalipiga lile gari bu. Dereva akalipeleka pembeni ikapaki. Paka gari inasimama kabisa. Ndio tunasema alhamdulillah, bado kumbe tunatakiwa kuishi duniani. Akashuka yule binti, alitanguliza mguu wake wa kushoto. Unashukia kwa nyuma. Alipotaka kushusha mguu wake wa kulia, akasikia kitu kimemkamata katika nyonga. Akakamata kwa mkono wake wa kushoto. Anapiga kelele, yala! Wakati anapiga kelele hizo, tayari anashindwa kushusha vizuri mguu wake wa kulia, anaanguka mzima mzima pale chini. Chini kulikuwa kuna wasamaria wema, wakamdaka na kumuokota, wakamweka pembeni. Amelazwa kichalichali, ndani ya dakika mapovu tayari yanatoka katika mdomo wake. Anabebwa, anaingizwa katika gari ndogo, anarudishwa mjini. Wakati anarudishwa mjini, sisi tumeendelea na ziara yetu. Tumefanya muhadhara yetu, magharibi tupo katika iftari. Ndiyo redio inatangaza kwamba kuna binti alikuwa ameanguka ghafla. Watu wema wakamchukua na kumuaisha hospitali. Madaktari wamepambana kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Lakini wakati adhana ya magharibi inaadhiniwa, na yeye roho yake ikawa inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alitoa simu, apigiwe Mwenyezi Mungu afanye anachotaka. Mwenyezi Mungu akasema hapana. Mimi sio simu, namna ya kuongea na wewe, pa kukutana na wewe, mimi ninapo. Ipo sehemu ninayo tutakutana, tutaelezana katika yale yanayotakiwa kuzungumzwa baina yetu. Nani anaweza kufanya jeuri kwa Mwenyezi Mungu hapa kati yetu? Nani? Wewe nani wewe mpaka unadharau maneno ya Mwenyezi Mungu? Wewe nani wewe mpaka ifike mahala eti tayari maneno ya Mungu yashindane na fikra zako? Ukiyataka ndio hayo, usipoyataka ndio hayo. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu kizito. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Hebu tujitazame ndugu zangu katika imani ya Kiislamu. Tujiangalie, nani kati yetu jabari hapa anayeweza kuyashinda mauti ifike mahala aishi milele duniani asiondoke? Nani? Nani anaweza? Lakini ukiangalia maisha yetu yametawaliwa na mapambo ya dunia. Nimalizie kwa kutoa mfano mmoja mwepesi sana. Bwana mmoja yupo katika kitanda chake, usingizi mzuri, analala. Anaota anakimbizwa na simba. Ile bwana anakimbia, lakini simba yuko nyuma yake anamkimbiza. Kila akikimbia ile bwana akigeuka kulia, simba yupo kushoto, simba yupo. Anageuka nyuma, simba yupo anamuona, anazidi kukimbia. Akiwa katika kukimbia, anakimbia, anakimbia, mbele yake akaliona shimo. Akasema salama yangu ni kuingia katika hili shimo, ninusurike na huyu simba. Akajitupa katika lile shimo. Anashuka kwenye lile shimo, anaangalia chini kule, anamuona nyoka mkubwa ameachama mdomo wake, yupo tayari kwa ajili ya kumbeza. Nyoka anamsubiri katika shimo ambeze. Tayari nyoka yule ameachama mdomo wake kwa ukubwa wake. Kinywa kile kipoazi, yule bwana anajuta. Afadhali kule juu simba nilikuwa nakimbizana naye, lakini kwa yule nyoka maisha yangu ndio yamekwisha. Anajaribu kujigeuza, shimo ni refu. Anaona juu yule simba yupo katika shimo anamchungulia. Kwamba kaingia humo nishamkosa. Lakini mwenyewe anatamani hata arudi kule juu. Hawezi, hakuna cha kumzuia. Ghafla wakati anateremka akakuta kuna kitu kimemgonga katikati, akakiparamia. Akakikamata. Anakaa anaangalia vizuri, anakuta kumbe kuna mzizi mkubwa umepita katikati ya ule mti, katikati ya lile shimo, umetoka kulia, umeenda kushoto, katikati tena mzizi imara kabisa. Yule bwana akakaa juu ya ule mzizi, anaangalia chini nyoka bado yuko mbali, anaangalia juu simba bado yuko mbali. Akasema hebu ngoja kwanza kidogo, nipumzike nipate fikra, nione ninaweza kupambana vipi na viumbe hawa. Wakati amekaa anapumzika, akapeleka macho yake kulia. Alipopeleka macho yake kulia, akaona kuna kuna panya mweupe anautafuna ule mzizi uliomkamata pale. Anautafuna taratibu.
akasema huyu akiutafuna akimaliza mimi ninakwenda kwa yule nyoka. Basi nisogee kushoto nipate salama. Alipoangalia kushoto anaona kuna panya mweusi naye anautafuna ule mzizi kama anavyotafuna yule kule wa kulia. Kwa panya mweupe na mweusi wanatafuna mzizi alaushikilia. Wanautafuna mzizi. Hali mbaya, hali tete, hofu imetawala, mashaka yametawala, hajui atajinusuru vipi huyu bwana. Akasema hapa salama yangu ni kuchimba chimba katika hili shimo nipate hata ngazi. Nipande niende juu nikakimbizane na yule simba kuliko hii hatari inayotaka kunitokea. Alipopeleka mikono yake kuhangaika huku na kule atafute namna ya kupata njia ya kupanda kwenda juu, akaona kuna kitu kimemwangukia katika mkono wake. Akaja akanusa, akahisi kama harufu ya asali, akalamba, kumbe ni asali kweli. Katika lile shimo juu kuna mti, nyuki wametengeneza lile jumba lao. Sasa asali ishakubali tayari inadondoka pale. Ile bwana akapeleka mkono, ni kweli inayodondoka ni asali, maana kile inadondoka tu, inadondoka. Akapeleka mkono ikadondoka tena, akalamba, ni asali. Na asali ni tamu, na mlamba asali kawaida huwa halambi mara moja. Akawa anapeleka tena mkono, asali inadondoka, analamba. Anapeleka mkono, asali inadondoka, analamba. Kwa utamu wa asali, huyu bwana akasahau kwamba kuna simba yuko juu kule anamngojea. Huyu bwana akasahau kuna nyoka yuko chini anamsubiri. Akasahau ule mzizi aliyoukanyaga, panya mweupe anautafuna kulia, panya mweusi anautafuna kushoto. Akawa anapeleka mkono, asali inadondoka, analamba. Anapeleka mkono, asali inadondoka, analamba. Anapeleka mkono, inadondoka, analamba. Mwisho ule mzizi ukakatika, huyu bwana akaingia katika kinywa cha nyoka, akawa amekufa kifo cha kidhalili, cha kizembe na cha kinyonge kabisa. Maana yake nini mfano huu? Sisi tunasahau sana kifo. Lakini asikuongopee mtu, kifo akitusahau. Kifo kipo na sisi dakika kwa dakika, kinakuja kutuchungulia, kinatutazama. Kifo kinatukagua kila wakati, pamoja sisi tunakisahau. Simba katika mfano, katika hii ndoto, ndio mauti, ndio kifo. Popote unapokwenda, mauti yako na wewe. Popote unapokwenda, mauti yako na wewe. Eneo lolote utakalokuwa, basi ujue kifo kipo karibu na wewe. Ni sekunde tu kwenye maamuzi. Huyu bwana akaingia katika shimo. Hili shimo ndio ulimwengu. Hii dunia tunayoishi mimi na wewe ndio lile shimo. Ulimwengu, mimi na wewe tuko shimoni hapa, tuko ulimwenguni. Akaingia katika shimo, shimo ndio ulimwengu. Yule bwana katulia kwenye lile shimo, kapata nafasi ya kuwepo kwenye lile shimo. Lakini kitu gani kilichomfanya awepo katika lile shimo? Ni ule mzizi pekee. Ndio uliomfanya aendelee kubakia katika lile shimo kwa kukalia na baadaye kukanyaga. Kwa yupo pale katika shimo na ule mzizi. Mzizi ni kitu gani? Mzizi ndio maisha, umri, uhai. Maisha yangu mimi na wewe katika hii ndoto ni ule mzizi. Lakini huu mzizi ushaingia itilafu tayari. Kuna panya mweupe anautafuna kulia na kuna panya mweusi anautafuna kushoto. Panya mweupe ni nani? Panya mweusi ni nani? Panya mweupe ni mchana. Yaani tangu tulipoamka alfajiri mpaka saa hizi, huyu ni panya mweupe. Panya mweusi ni usiku. Tukienda kulala mpaka tutakapoamka, huyo ni panya mweusi. Maana yake kama vile panya mweupe anavyotafuna mzizi kulia na panya mweusi anautafuna mzizi kushoto, maana yake usiku na mchana kumbe kazi yake ni kula umri wetu, kula uhai wetu. Yaani usiku na mchana wewe usipende tutarehe zikaribie za mshahara. Ah, tarehe zinachelewa kweli? Ah, ziache zichelewe kadiri zinavyowahi. Ndio umri unaondoka. Kama ulikuwa umebakisha siku 100 duniani, ukiondoka mchana mmoja na ukaondoka usiku mmoja, sio siku 100 tena, sabaki ya siku 99. Siku moja ishaondoka katika hesabu zako za kuishi duniani. Kwa hivyo usiku na mchana kazi yake ni kula umri wetu. Yule bwana alipokaa pale akapeleka mkono ikaanguka asali akalamba. Asali ni kitu gani? Asali ndio hizi anasa za dunia, mambo matamu matamu, taarabu kidogo, zinaa, wizi, usengenyaji, mambo ya, yani mambo ya dunia ambayo watu wanayona matamu. Mtu anafanya kazi ya kukesha katika madisko kijana, katika makumbi ya sinema, anakaa katika banda la mpira dakika 120 na penati anatazama dakika 10 za kumpa Allah kwa ajili ya swala, kwake ni kitu kizito. Anasa za dunia ndio ile asali. Kwa hivyo mtu kiamka ukijiona una afya, wewe unakwenda zako tu. Leo umefanya hili, kesho umefanya lile.
wazinifu. Leo umetongoza hapa umepata, kesho unaenda mtaa wa pili. Alafu ukipata unajisifu wewe ndio bingwa sana na una akili nyingi sana na hakuna utakayemtaka umkose. Basi ndio hivyo mambo yanapandana, yanakuja juu ya mengine, yanakuja juu ya mengine, mambo yanaendelea. Anasa za dunia. Sasa hizi anasa za dunia huwafanya watu wakasahau kwamba kuna mauti, watu wakasahau mchana na usiku unamaliza umri, watu wakasahau kwamba kuna kaburi la mateso ambayo ndio nyoka ipo kule chini. Sisi tumefanya maandalizi gani? Kila mmoja aiambie nafsi yake kwamba ipo siku ya kuondoka duniani. Na hiyo siku ya kuondoka duniani haiko mbali. Wakati wowote ule Mwenyezi Mungu akitaka inakuja, kwa sababu al-maut yati baghtata, umauti unakuja ghafla. Hakuna mjumbe wala ujumbe, na ni lazima sisi kama waumini, sisi kama Waislamu tufanye maandalizi kwa ajili ya safari ya akhera. Sio nje tunafanya jitihada hizi. Kiangalia mashehe mpaka wanaitisha kongamano kama hili ni jitihada. Wewe uje usikie chochote katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Wewe uje uambie kwamba dua ndio ufumbuzi wako na sio haya unayoyaendea. Uache kuvaa hirizi katika viuno, katika mashingo, katika mikono. Kuna watu hapa wana hirizi zao wamepishwa viunoni. Nyingine hirizi zinawekwa mifukoni. Wewe hauna akili sawa sawa. Kwani hirizi na mwenye hirizi nani anamlinda mwenzake? Eti mtu anasema hii silaha yangu, ulinzi wangu. Hirizi inakulinda wewe? Wewe ndio unailinda hirizi, utaizuia isiloane na mvua. Utaizuia watu wasione kama ipo mfukoni wakati wa kutoa pesa. Umekuwa kama si mtu wa aina gani, unaanza kupekua huko huko kabisa. Isije ukatoa ikakurupuka ikadondoka. Wewe ndio unapata dhiki ya kuna mfano kwa ajili ya kulinda hirizi yako. Ah, hirizi imekulinda lini? Kuna siku ushakaribia jiwe kujikwaa hirizi ikakukwepesha mguu ikakupitisha pembeni? Ni ushirikina tu. Hii jitihada inafanyika. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na inshallah katika dua zinazofanywa hapa, na sie pia mtuombee dua, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika ya kwetu inshallah, kwa sababu jitihada ni nzito na zina mambo magumu kabisa na makubwa. Tuseme inshallah.